Kwa pamoja, si tunajibizana tu hapa kwa heshima, kwa sababu hatutaki uongo, tunataka kusema ukweli. Ile priority ambayo imebadilika, ambayo tulikuwa naye, hata nyinyi watu wa Bungoma mnajua. Awamu ya Jubilee ya kwanza tulifanya mambo, tulijenga reli, tukajenga mabarabara, tukaunganisha stima, tukajenga technical training colleges tano hapa Bungoma. Lakini hii awamu ya pili imechukuliwa muda mrefu na mambo hii ya handshake na BBI ambaye sisemi kuna makosa, lakini sasa inalenga watu wachache. Na hiyo ndio imerudisha sisi nyuma. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Bungoma, safari hii hatuwezi kuendelea kuendesha mambo ya Kenya ati tunashughulikia mambo ya viongozi, mamlaka, vyeo na mambo ya watu wakubwa. Lazima tufikirie pia yule mtu wa pale chini, mtu wa bodaboda, mtu ya kuuza mboga sokoni, mambo yake itazungumziwa siku gani. Na uchumi wa Kenya haiwezi kubadilika hadi pale tutaanza pale chini. And that is why I'm saying we are in for a new dispensation in this country. Hatuwezi kukubali trickle down economics anymore. We are going to have a bottoms up approach to our economy. Yes. So that we can start with a body 19. Kwa hivyo watu wa Bungoma, mimi nawauliza, sasa mmeniambia maneno ya Mungu alikuwepo, ndio mmeniambia ya wao watu wengine wote. Sasa nataka tu mniambie ukweli, kama mmenionea mniambie. Kwa sababu heri kijana ya Moi, baba yake alikuwa rais. Hata huyu mzali hapo ajambo, baba yake alikuwa waziri. Huyu wetako na nasikia baba yake alikuwa chifu. Mimi baba yangu hata likulu mzee ametaka. Alafu saa hizi mnataka kuniambia ati niwajia hawa watu. Na sasa nyinyi mkisema mimi ni wache kwa sababu baba yangu hajawahi kuwa ni guru, na nyinyi wale baba yenu wamekuwa nani? Si ni kama mtu ule wangu? Alafu sasa mnasema namna gani? Ati tutakuwa tunawaambia watoto wetu wewe ufai kwa sababu baba yako hajawahi kuwa kitu? Hapana, wacheni mchezo. Hawa watu mniwaachie nipambane na hawa. Wamekusanyana, wamepangana pale. Ati sasa hawa watu yote wamefanya coalition. Mlisoma gazeti jana, imeandikwa jana. Ati united against Ruto. Watu wengi wamejazana huko. Na shida yao kubwa wanasema huyu mtoto huyu ambaye baba yake hajawahi kuwa ni guru, akikuwa rais Kenya hii, basi wale watu ambao wa chini watamea pembe watakuwa na kiburi. Kwani sisi ni maskota kwa hii Kenya mpaka sababu gani? Nyinyi kama mnataka kurudi nyuma, mimi sijui. Utarudi nyuma ama niendelee ama niwaje hii watu? Mambo ni bidii. Sasa nyinyi mnaniuliza, mimi nimehangaika hapa, nimekuja kufanya harambee ya boda boda. Nikuja kufanya akina mama, nikuja kufanya hili. Alafu mtu tu ameketi nyumbani kwake mniambie mimi niwajie. Kwani yeye ni mtoto ya Mungu na mimi ni mtoto ya nani? Hapana. Hapana. Sijui kama mnaelewana. Unasema niendelee? Unasema niendelee? Ndio mtoto ya kila mtu Kenya hii. Mama ambaye ameketi hapa ajue kwamba hata ingawaje mtoto yake yeye anauza miwa ama mama anauza mboga ama mtu anaendesha bodaboda, ajue siku moja, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, huyo mtoto wake anaweza kuwa kitu katika taifa hili letu la Kenya.
sio lazima ujulikane, sio lazima baba yako awe mtu, sio baba yako, hata mtoto ya mama ambaye hana bwana anaweza kuwa kitu kwa hii Kenya. Ala, kama namna gani? Tumekubaliana? Uli pamoja? Uliana? Basi, maneno ni hiyo. Na mimi niko tayari kushirikiana na hawa wazee. Mimi niko tayari kufanya na kazi. Na mimi sitakataa kufanya kazi na mtu mwingine yote. Tuko tayari, lakini safari hii kila mtu ajipange na tuombe Mungu. Ama ni aje? Kwa sababu unajua mimi wakati nilikuwa najipanga na Uhuru Kenyatta, watu wengine walikuwa wanafikiri nimesha kujipanga vizuri. Sasa hii wale wabunge wananiunga mkono ni 150. Sasa wabunge wanaunga mkono Musalia ni 10. Wale wanaunga Moses Wetangula ni 12. Sasa watu watashindana na mimi namna gani? Hata nini mkipima? Hiyo story ni mrefu. Ama hata uitwe mkwazi, uitwe nani, uitwe nani. Kura ni kupanga watu. Ama na kiti inatafutwa Havana ya Bungoma, Havana ya Kakamega, ni ya Kenya mzima. Mujiwana hata ule mganga alikuwa anasema huko Msambweni ati oo atapata 80%, atapata 80%. Si tulimunyorosha huko Msambweni. Nakiti ilikuwa ya wani yenu, lakini tukanyanganya yeye. Sala. So, sijasema kitu, lakini Father wetu wa hapa ametuuliza kwamba kuna kanisa. Na mimi, mnajua mimi nimelaumiwa sana kwa kujenga kanisa. Wale watu ambao hawataki maneno ya Mungu wananiwekanga vitina kila siku. Kwa hivyo, Father, hiyo paa umeuliza hapo, nikitoka hapa unitafutie chairman, aniambie ni shilingi ngapi, niweze kuandika cheki kidogo muweze kufanya hivyo. Nilipenda kumwalika Precious mjukuu wa marehemu na